langu ni Dickson Wandabwa. Mimi nimesomea katika shule ya Free to Be. Nafurahi sana kuwa hapa hivi na wenzangu na nilipita vizuri. Nataka kuwashukuru wale walimu na wale watu ambao wamesimama na mimi na kunilipia karo ya shule hadi nikamaliza shule. Nambari ni Ranje na niko na mzazi mmoja na yeye pia hata akili function. Nilikuwa na babangu na yeye pia akaaga kama bado sijaingia shuleni. Na kwa hivyo nyumbani hakuna kunisaidia, nikatoka na kuenda street. Nimeishi kwa hivyo muda wa miaka miwili, alafu chief akuja kanitoa huko hivyo na kuja kunikuleta shuleni hapa hivi, akanilipia karo ya shule hadi nikamaliza. Na nimesoma vyema na nikatayarisha kuingia kidato cha kwanza. Na ujumbe wa kuambia kuwa wakuje shuleni pia waendelee kusoma ili wawe kama mimi, na pia watapata alama mzuri kabla nimepata. Kwa majina ni Precious Ndori. Nina miaka 13. Nilikuwa naishi street nikakuja hapa. Chief ndiye aliyenisaidia nikapatikana hapa. Na nimesoma hapa miaka miwili na niko na alama 341. Nyumbani wazazi wangu, niko na mzazi mmoja ambaye ni mama. Baba aliyepata kuaga dunia. Mamangu hawezi nisaidia kulipa karo ya shule ya sekondari. Naomba msaidie kulipa karo, nitashukuru. Na naitwa Wesley Songwa, mkazi wa Ranje. Nilikuwa na car street kwa muda wa mwaka mmoja. Nilipokutana na chief akaniletea shule ya Free to Be Academy. Nimesomea hapa kwa muda wa miaka miwili na nimemaliza, nimefanikiwa. Nimejaliwa na Mwenyezi Mola, nimepata max 326 na nimefurahi sana. Najua kuwa mtanisaidia niingie form 1 na ndakuwa natia bidii kwa masomo yangu. Asante chief kwa kunisaidia nirudi shuleni. Maisha huko hivyo mtaani haikuwa poa. Maisha ilikuwa kila siku kuvurugana na kila mtu. Hakuna chakula, mwenyewe unajihasilia chakula. Kuna palipa kulala. Unaenda unalala kwa varanda ya mtu, unafukuzwa asubuhi na marungu. Wenye uko mtaani, baba tokeni huku kuna masomo huku nje. Kwa majina naitwa Joseph Chengoli, nimekuwa senior chief Bungoma Town, nimestaafu. Na vile nimestaafu, nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 31 nikiwa senior chief Bungoma Town location. Leo hii ninafurahi sana kwa ajili ya jambo moja ambao tumefanya kwa ajili ya vijana kutoka Street Boys. Hawa vijana Street Boys wako wengi, almost 360 hapo town, ni namba ambayo ni kubwa sana. Lakini kwa initiative tukafikiria kwamba ni bora hawa watoto wakati serikali ilikuwa inasema back to school. Nikaonelea ni vyema nisimama na watoto ambao watakubali kwenda shuleni, nikawaleta hapa Free to Be Primary School ambayo ni Pastor Julius Naibei. Ndio nikaweka kama chairman kwa group na jira Youth for Christ Beyond Boundaries Mutual Aid. Hiyo group tulifanya kwa sababu tuliona sisi kipinafsi kama watu kwa town hapa watoto hawezi kaa mahali pazuri. Nikaonelea afadhali wakuja outskirts ya town ili wakae na environment nzuri, wapate nafasi ya kusoma. Watoto wote kwa jumla wale ambao tumewaleta shule hii ni watoto 73, the most vulnerable families now Street Boys. Kwa hivyo wale wengine ambao hawajasimama na sisi, kuna baadhi ya watoto wengine wanakaa na wazazi ambao tunaishi na hao nyumbani. Lakini kwa wakati huu wale ambao wamefanya mitihani walikuwa 17. Nataka nishukuru wale ambao wamefanya vizuri, ninajua kwamba wataenda form 1. Nataka nipeane tu a bill kwa Kenya mzima, wale wafadhili Jomo Kenyatta Foundation, maybe Habak Foundation, na wale wafadhili wa Bungoma Town wenyewe wachukue majukumu ya kwamba hawa watoto waende shuleni, wao walipia school fees. Mkituona kutembea hapa town tukiomba maybe shopping, msifikirie kwamba hii shopping naipeleka mahali pengine. Nataka nichukue nafasi kubwa kushukuru Adatia ambao amekuwa na provide food, na wale wengine hata Hetias ali provide shoes na some other items ambazo siwezi kukusa kwa muda mrefu. Nataka niwashukuru wale wa Bungoma fraternity stakeholders wote ambao wamesimama na sisi kwa hii program ya kurudisha watoto shuleni mpaka wakati huu. Unaona kwamba watoto wamepata alama nzuri ya kuingia form 1. Kwa hii nafasi ya form 1 hii nimeongea na CS saa hizi kwa SMS na WhatsApp, nikamtumia
majibu ya wale watoto ambao wamepita mtihani. Kwa sababu kwa hiyo list ambayo nimempa, nime highlight wale street boys peke yao na wale funded by families ambao wamepita mtihani. Kwa hivyo ameniambia ni vyema tuchase forms kupitia kwa ward, so that si utoke kwa ward sipeleke kwa wale kwa desk yake ili asaidia watoto kwa scholarship ya county. Kama una roho nzuri ya kusaidia watoto, nataka niwafanye appeal mkunjuvu ya kwamba mtusaidie hawa watoto wasimama na sisi. Angalia mwingine hapa amesema nataka kusema kwenda Kibabi High School. Kuna wawili wako Bungoma High School ambao wanasoma wanaenda form 2 saizi. Nataka nishukuru principal Bungoma High School Mr. Enoch ambaye amesimama na sisi kwa hii program pamoja na education officers wawili ambao Mr. Mulwa na Dina wamesema na sisi kuongelesha walimu wa high school ya kwamba watoto wakiingia shuleni wasiwafukuze juu hatuna fees yote.